Sasa wanangu leo, nataka kujua pali pesa zangu zimekuwa zikienda. Tumejinyima tukuli nyama sababu yenu. Odongo leo nataka we na Matiaga. Mniambie ni nini mnataka kuwa mkiwa watu wakubwa. Odongo hebu tuambie. Mimi baba ningetaka kuwa daktari. Ndio ile siku moja we na mama tu mkiumwa tu hivi. Haina haja kwenda hospitalini. Nilijua tu nyinyi watoto mnaniombea mabaya. Ili mimi niende hospitalini. Lakini sawa, na we Matiaga. Unajisikia jina lako Matiaga? Kama Osama. Osama? Alafu ufanye kazi gani? Alshabab. Matiaga. Nataka kununulia baba yangu basi na nani Matiaga?